Kwa hiyo muda mrefu nilikuwa naenda katika Muslim pale msikiti labda siku za Ijumaa. Kwa hiyo wa Adventists yakaa hapa muda mrefu, lakini kile kipindi ambacho nimedumu mle ndani nimekulia nimekolea kweli kweli na nimezama ndani kabisa na miguu yote miwili. Sasa swala la kuwa na mke yupo ama hayupo. Hilo nafikiri ni ndani mno. Linachanganya. Mchanganya. Kama wewe unafanya mjengo usijipandishe darasa kwamba kiwango cha kule juu. Sasa mpenzi mtazamaji wa Adventist Show TV, jina langu ni DJ Wesi na karibu sana hapa ndani. Na leo hii nina jamaa mmoja ambaye mnamtambua, ambaye ni mwimbaji, ambaye ni mwanahabari. Ndio jamaa anakuanga fani sana. Yaani nikimwangalia tu naanza kucheka. Yes, bro mambo. Salama nashukuru. Hebu tuambie jina lako ni nani? Mimi majina yangu halisi nafahamika kama Salim Abduli, ama ukipenda mwana wa Abdala. Ah, wewe ni kabila gani? Mimi ni Mkenya tu. Wewe ni Mkenya. Mm. Lakini nakusikia unaongea lugha fulani. Aya, sasa nyumbani halisi ni wapi? Mimi nimezaliwa maeneo ya Nyamira County. Mm-hmm. Kijiji ambacho kinafahamika kama Mecheo. Mecheo. Eh. Mecheo ni Kisii. Nyamira County. Mecheo ipo ndani ya Nyamira County. Mm-hmm. Eh. Kwa hivyo haujaitoka Kisii ama umekuwa tu kikaa tu Kisii? Maisha yangu muda mrefu sijakulia humu ndani, labda ndio inaweza kuwa utofauti labda wa mazungumzo yangu. Kwa hiyo nimekulia maeneo mbalimbali. Nimeishi kule maeneo ya Nakuru muda mrefu. Lakini wengi wananiuliza labda hii accent inatoka wapi? Sielewi, labda asili yangu sijui. Lakini kidogo kuna unubia kwenye familia yetu. Kwa hiyo kwa sababu ya babu aliweza kuwa wake wengi kweli kweli. Alioa wanubia. Wasilia mwamo ndani. Kisi wamo ndani. Dadi kama ya wake 9 hivi nafikiri. 9. Kwa hivyo ni wengi kweli kweli. Kwa hiyo siwezi labda nikasema labda asili yangu imetoka wapi. Kwa hivyo wewe ni Mwadventista kabisa. Nataka tusichanganye watu hapa. Okay. Wewe ni Msabato, si ndio kweli? Mimi ni Msabato, lakini hapo awali sikukuwa Msabato vile. Ulikuwa hebu tuambie. Mimi nimekulia katika okay, maisha yangu ya shule, nimesoma shule ya msingi ya Muslim. Kwa hiyo unaposikia jina Muslim pale, hilo ni jina la labda ni shule ya Islam. Nikazoea ile mazingira. Ukapewa hilo jina ama namna gani? Jina hilo na amna jina hilo nimepewa tu kutoka kule pale utovuni ama kati kutoka pale kuzaliwa. Tutachanganya utovuni. Kwa hiyo muda mrefu nilikuwa naenda katika Muslim pale msikiti labda siku za Ijumaa. Kwa hiyo wa Adventists yakaa hapa muda mrefu, lakini kile kipindi ambacho nimedumu mle ndani nimekulia nimekolea kweli kweli na nimezama ndani kabisa na miguu yote miwili. All right, labda uweze tuambia wewe wakati ambapo ulipokuwa ni katika umri upi ambao uliweza kujiunga na kanisa la Kiadventista? Mimi nafikiri nimejiunga na Adventista ama kanisa la Kiadventista mwaka au ama baada ya elimu yangu ya msingi. Ya msingi. Katika elimu yangu ya msingi, baada ya kumaliza darasa la 8 nilipoingia shule ya upili. Ndipo sasa pale niliweza kujiunga na kikundi cha uimbaji. Kwa hiyo tukawa na kikundi cha CU kule shuleni ama cha dini. Tukawa tunaeneza injili na nikagundua kwamba nilikuwa na kipawa cha kuimba. Kwa hiyo hilo likanilazimu sasa niwe Mwadventista asili kabisa. Labda kwa kwaya, nini ambacho labda kilikuvutia wewe ukaanza kuimba nyimbo za Kiadventista hasa ama na kujiunga na kanisa la Kiadventista? Mwanzo nilipenda yale mafundisho ya wasabato. Yapo yale mafundisho ya lesoni.
labda sikuyapata kule kwenye msikiti. Enzi zile nilipokuwa naenda kule nikiwa shuleni. Alafu pia nikapata kwamba kuna vitabu vingi vya kusungumzia kuhusu unabii, urejea kwa Yesu mara ya pili, na pia kuhusu enzi za manyakati za mwisho, na mambo mengine matukio ambayo yanaendelea kujiri chini ya jua, ambayo yaliweza kunielimisha zaidi, na kiasi kwamba niligundua kwamba nina hicho kipawa cha kuimba. Kwa hiyo nikaona kukikuza zaidi, acha nizame mure ndani, na nikapata kwamba nimekuwa influenced. Kwa hivyo nilipata influencers wengi kweli kweli, ambao walikuwa ni wa Sabato, wakaniambia kwamba humu ndani ndiko kuna chemichemi kweli kweli. Labda wewe mtu aje sasa hivi akwambie kwamba sasa rudi katika dini la Kiislamu, unaweza ukarudi? Itaniwea vigumu kidogo, manake nimekolea. Kwa hiyo nimekolea kabisa, unapotia sukari kwenye chai kile ile hali ya kukolea. Kwa hivyo ikikolea tena kuirejesha kwamba irudi katika ile hali yake ya wastani ama ile ya mwanzo ya awali itakuwa ni vigumu. Kwa sababu nimezoea mazingira ya Adventista kweli kweli. Mimi hata nimekuwa nikiimba muda mrefu, na nyimbo zimechukua nafasi kubwa sana ya maisha yangu. Kwa hivyo kurudi pale nafikiri nitakuwa ninarudi ambapo si pazuri. Nitakuwa najichanganya mwenyewe na sio jambo nzuri la kujichanganya. Ndivyo hivyo. Labda ni kitu kipi ambacho ulikuwa unatarajia wa Adventista wafanye kizuri, lakini unaona kwamba kinakaa tofauti na matarajio yako? Yaani sisi kama Adventista, wakati ambapo ulijiunga ulikuwa unadhani kwamba ni kizuri, ama Adventista wako wazuri kwa njia hii, lakini ukapata kuna mambo ambayo wanafanya ambayo yapendeza. Hamna wema vile na hamna aliye mkamilifu vile vile Biblia inasema, maana wote tumepungukiwa, hiyo ni Warumi. Kwa hiyo hamna yule ambaye kwa kweli ni mkamilifu kaka. Kwa hiyo labda ukienda mahali pageni, labda nilifikiri humu nitakapoingia pale nitapata mambo ni tofauti kabisa. Mambo ni mapya kweli kweli. Lakini niligundua kwamba Yesu ni yule yule anayehubiriwa, isipokuwa jinsi ambavyo watu wanamuelewa huyu Yesu. Kule kwa labda Islamu muelewa kwao Yesu sio vile ambavyo tunavyomuelewa labda hapa kwa Adventista. Kwa hivyo kuna yale labda niliyokusudia niyapate humu ndani, lakini kwa sababu ya kupungukiwa na mapungufu mengi ya kawaida na wanadamu ambayo yapo, inaita mapungufu. Hakuna mwanadamu asiye na hila, ambaye asiye na mapungufu yapo. Kwa hivyo nisingekimbia tena, nile tu kurekebishana hapa na pale. Zote tunatazamia mbingu mpya. Right. Tulikuwa tukufahamu hapa ndani. Wewe jinsi ambavyo ulivyomewa mwanamke mie. Sasa swala la kuwa na mke yupo ama hayupo, hilo nafikiri ni ndani mno, linachanganya mchanganya kidogo, manake binti yupo mara pa kufungasha ndoa, labda hapachapatikana. Binti yupo kabisa, labda wengi wamemwona nikipita kule kwenye bitabita zangu, nikiwa kwenye mishemishe pale, ndio anajiuliza huyu kamuoa au vipi, ama ni mshikaji tu. Kwa hivyo mshikaji yupo, vile ambavyo mnauliza au ni mwajibu. Lakini hivi labda nitaja kuwaita ili muje nanyi mkale wali, mkale bilau na mshereke. Kwa hivyo binti naye msiniulize kama binti naye yupo. Hilo msiliona kama changamoto ni nani. Na makirashi namwambia nini? Wale ambao wanaendelea kunikirashia, hii pia bidii kabisa. Manake tatizo sio leni. Mimi unaponiambia kwamba umenipenda ama umenifarikia, sijui umenifia, sielewi. Una appreciate kiumbe cha Mungu. Kwa hivyo silalamiki. Wewe ukinikirashia, sasa unajua macho yana pazia. Kwa hivyo unapofanya hivyo, mimi silalamiki. Na sina ubaya nalo. Nitakupata nikusalimu vizuri, nikupe salamu zako, lakini labda ukihitaji tuende ndani zaidi hapo, hamna, itaniwia vigumu. Alright, mpenzi mtazamaji wa Adventist Show TV, nakwambia leo Kiswahili hapa ndani, Kiswahili hatari sana. Labda wakupata wapi kwenye mitandaoni na shughuli yako ya mitandaoni ambayo unaoifanya, hebu tuambie, tueleze kidogo. Okay, mimi part time nafanya shughuli ya upishi. Nipo katika hizi kampuni za upishi, manielewa. Alafu
pia ninapatikana kule kwenye runinga ya Mambungusi, ambapo pia mimi ni mtangazaji wa masuala yale ambayo ni ya kidharura wakati mwingine, labda mambo kama ya kufanya interview hivi kama anaponifanyia hapa kakangu. Kwa hiyo nami ni mmoja wao ambaye naendesha shughuli hii katika maeneo yale. Kwa hiyo ninakuwa pale muda mwingine. Alafu mimi pia ni mwimbishaji. Mimi naweza nikatunga wimbo. Mimi naweza nikasema mimi ni mtunzi. Nikawaimbisha watu hata wawe ya 100,000, wakaimbe vizuri, sauti zao ziwe kwenye vinanda ama zipo. Zitengeza tu zinakuwa vizuri. Alafu pia kipindi cha hapo nyuma kidogo, baada ya kumaliza kidato cha 4, ile hustling yangu nikaingia kufundisha shuleni. Kwa hiyo nimefanya shughuli nyingi nyingi ulimwenguni na msingi nipate mkate wangu wa kila siku. Ni kweli. Hilo sikutishe jamani. Hivyo nipo kwenye wanja nyingi nyingi kama kwenye vitengo hivyo. Nikipata kile ambacho kinanihitaji tu na najua kwamba mwisho wa siku nitapata angalau mapeni hivi kidogo ya kuingia nao kwa nyumba. Mama ananitegemea, labda ananisubiri pale nije na sukari. Naona unga umepanda bei. Kwa hiyo inabidi nisije mikono mitupu mitupu hivi barobaro tu bure bure. Tumekuelewa. Unanielewa. Tunakuelewa. Haya basi, asante sana. Asante sana. Labda mwambie kijana yule ambaye anapitika kama pale chini, mwambie kitu moja kisha tumalize. Yule ambaye unajibidia kule chini, jikubali jinsi ulivyo na ishi maisha yako. Kuishi maisha yako inamaanisha kama wewe unajijua kwamba ulimaliza darasa la 8, pale ndio mwisho wako. Jibidie, usikwame pale. Kama wewe unafanya mjengo, usijipandisha darasa kwamba kiwango cha kule juu. Ama unapopiga suti alafu unataka watu wakuone kama ni wasiri, utakuwa wazi wa marazi. Vile vitabu vya Bunuwasi. Jikubali kama ni wewe DJ Wesley. Tosheka na kile ulicho. Kweli. Najikubali. Tosheka, yani toshea kabisa. Yani kama ni kama kuvaa kiatu. Kinakutoshea kweli kweli na mbali ile ya kwako. Usivai kiatu cha Abdul. Na iliali hautakiweza. Unanielewa? Nakuelewa. Kama ni masuala labda ya mahusiano. Usije ukamwambia binti wewe ni mtu wa hali ya juu, hata muonekano wako, kuvaa kwako. Akija pale nyumbani anapata unalala unapiga godoro pale chini, unajikumunda pale. Yani hali sio nzuri. Kujikumunda ni nini? Yani usijali. Acha hapo. Unaongea mambo mengi. Yana unanisikiliza. Tia bidii. Ulimwengu wa sasa si ulimwengu ule wa Edeni. Zamani watu wangeenda kule misituni. Wakachuma matunda, wakala wakarudi kwa nyumba, wameshiba kweli kweli, wanajibwaga vitandani, usingizi unakuja. Siku hizi hata usingizi kwangu mimi kuupata ni gharama. Kwa sababu mambo ya ulimwengu yananiandama ili hapa, ili hapa, siasa imo ndani, napata nimechaguliwa yule siku tarajia, lakini nakubali, maana ng'ombe akizaa kama ni ya kike itabidi anyonye. Salim Abduli. Basi mpenzi mtazamaji, imekuwa ni Salim Abdul mwenyewe hapa ambaye ametupa story yake ya maisha. Kwa hivyo zidi kutufuatilia kwenye mitandao ni kama Adventist Show TV, kisha kama una subscribe hapa ndani. Jina langu ni DJ Wesi, hadi wakati mwingine. Thank you.